Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mchungaji Goodluck Nyerembe. Kwanza ni kushukuru sana kuwepo katika grupu hili la Neno na Maombi, na pia kufuatilia mafundisho. Biblia inasema kwamba neno la Mungu, kweli ya Mungu ni taa katika maisha yetu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari 31, Biblia inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ukijua kweli ya Mungu inakuweka huru dhidi ya mambo mengi sana. Yako matatizo mengi sana ambayo yako katikati ya watu wa Mungu ni kwa sababu ya kutoijua kweli. Unapoijua kweli, kuna vifungo vingi sana vinabomoka, vinadondoka. Unajikuta umekuwa huru sana sana sana. Na uzuri wa kweli unapoijua inakupa suluhisho la kudumu. Haukai katika hali ya kila wakati wasiwasi, kila wakati kuhitaji maombezi hapa na pale. Lakini hata kama utahitaji maombezi, utahitaji yale ambayo unaona kabisa yani ya msingi. Lakini mambo mengi sana utazidi kujifunza, na wewe utakuwa umeshinda, una utakuwa mshindi katika mambo, katika jambo hili, kwa sababu kweli ya Mungu imezidi kufunuliwa katika maisha yako. Sasa siku ya leo ninataka nikukaribishe katika jambo ambalo tunataka tuendelee nalo. Kuna watu wamekuwa wakinipigia, amini wakiniandikia kwa WhatsApp wakihitaji maombezi mbalimbali, na tumeomba nao, na wengine Mungu amewafungua sana, amewapa uponyaji. Sasa leo nataka nikutie moyo, kwa sababu tutakuwa na maombi siku ya leo. Siku hii ya Jumamosi tutakuwa na maombi usiku saa nne za usiku. Tutakuwa na maombi kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watu wa Mungu. Na mimi nataka nikuambie hivi kwa furaha kubwa, ndio maana tunajifunza kuhusu ukubwa, uzuri na nguvu ya neema iliyo katika Kristo Yesu. Ukisha sema neema ndani ya Kristo, maana yake ni kusema unazidi kuona mamlaka ya kimungu, uwezo wa kimungu wenye kutenda mambo makubwa katikati yetu. Nataka tu nisome andiko moja, alafu baadaye nitakuelekeza nini ambacho tutakwenda kufanya. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: hata alipoingia Kapernaumu, huyu ni Yesu, alipoingia Kapernaumu, manake wakati huo yuko anatembea pamoja na wanafunzi wake, Biblia inasema akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu ufanya hivi, ufanya. Mstari wa 10, Yesu aliposikia haya alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israel. Nataka niseme hivi, hii ni habari kwa kweli inashangaza. Huyu alikuwa ni akida, si mtu wa Israeli, sio Myahudi, sio mtu wa kanisa, tungesema kwa leo kwamba si mtu wa kanisani. Lakini mtu huyu alikuwa tu ni mtu, ni taifa jingine, yuko pale Israeli kama mkoloni, wakati huo kuna wakoloni wa Rumi wanatawala, na alikuwa ni askari. Na anamfuata Yesu, anamwambia nina mtoto, nina mtumishi anaumwa, amelala nyumbani. Yesu anamwambia nitakuja nimponye. Lakini yeye anasema sema tu neno, maana mimi ni askari, niko chini ya mamlaka, lakini kuna wengine pia wako chini yangu, huwa nikiwaamrisha
kufanya jambo wanafanya. Nikiwambia njoo anakuja, nikiwambia nenda anaenda. Hili ni jambo la ajabu sana. Ni imani kubwa kweli kweli. Alimwamini Yesu katika upana wa ajabu sana. Yesu akasema hakika sijaona imani kama hii katika Israeli. Na akasema nenda na mtumishi wako atakuwa amepona. Yesu akalituma lile neno na likaenda likamponya. Yesu alifurahi sana, akasema sijaona imani kama hii. Siku ya leo nataka nikwambie tunahitaji kutembea katika imani. Imani ya kuamini hii neema kubwa ya Kristo. Tumekuwa tukiongea habari ya neema. Tutaiona neema kubwa sana iliyo katika Kristo. Neema itakayoamisha milima. Neema itakayovunja vunja vipande mambo ambayo yako mbele yetu. Neema ambayo itavunja ngome za kila namna. Kwa sababu tumeiamini, tumeona mamlaka iliyoko katika Kristo. Na akida akasema tuma neno. Huhitaji mtumishi wa Mungu lazima aje. Huhitaji umuone, umsalimie kwa mikono yako. Lakini alisema tuma neno, litaenda. Bwana wetu ni mweza. Na mimi nataka niseme siku ya leo, nataka tupate ushuhuda kubwa sana. Leo kuna watu wanakwenda kufunguliwa katika vifungo vikubwa vya kila aina. Na amini neno, simama nami katika imani. Nataka niseme hivi, jioni ya leo tutakuwa na maombi maalum. Na nitaomba na nitakutumia, nitatuma kwa njia ya WhatsApp. Na kama una shida yoyote ile, una changamoto yoyote ile, unasema jambo hili ninalo na natamani Mungu ashughulike na mimi, tafadhali naomba niandikie inbox. Andika inbox au andika kwa kutumia namba yangu ambayo nitaiweka hapo chini baada ya mahubiri. Andika kwa namba yangu WhatsApp, niambie mtumishi nataka jambo hili. Mtumishi wa Mungu, nataka jambo hili, Mungu ashughulike nami. Nataka jambo hili nifunguliwe. Nataka jambo hili niwekwe huru. Naomba uniandikie. Na tunataka tuombe pamoja saa nne siku ya leo. Tutaomba pamoja. Kuna mambo mbalimbali ambayo Bwana anakwenda kuyafanya. Kuna watu wamekuwa kiniandikia wana matatizo ya kutokupata watoto. Bwana akapate kufungua. Nimeona watu wakifunguliwa, wakipata uponyaji. Wako watu ambao wameniomba wapate wenza sahihi wa maisha yao katika familia. Tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Wewe ambaye unahitaji mwenza sahihi, Mungu akupe mtu sahihi kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wanataka kuomba kwa ajili ya familia. Tumekuwa na masomo na mfululizo wa kuhusu familia na ndoa. Nataka tuombe Bwana akupe neema. Utembee katika neema na Bwana akuonekanie. Wako watu wanapita katika changamoto kadha wa kadha. Hivi karibuni kuna mtu tumeomba naye, alikuwa anapita katika changamoto. Jana ameniandikia akasema, hakika namshukuru Mungu, naiona baraka ya Bwana, naona ushindi ulio katika Mungu. Kwa nataka tuombe kwa ajili ya jambo hilo. Kuna watu wanasumbuka na matatizo mbalimbali ya kiafya. Magonjwa mbalimbali, ukimwi, kansa, kupooza kama ilivyokuwa kwa huyu akida. Haya mambo yote katika neema ya Bwana yote yanavunjika. Maana tunamwamini Bwana awezaye kutenda mambo makuu kabisa. Kwa nataka tumwamini Mungu, ndugu yangu. Tuamini Mungu siku ya leo. Tuamini Mungu juu ya uzima wake. Tuamini Mungu juu ya mamlaka yake. Na Bwana aende kufanya mambo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Nashuhudia kwamba wako watu hawatasubiri hata hiyo usiku. Kuna wengine hata kwa neno hili tayari uponyaji umeanza kutembea ndani yao. Tayari kuna neema imeanza kutembea ndani yao. Tayari unasikia mwili, kuna nguvu ya Mungu inatembea katikati yako. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba tutakwenda kuomba pamoja. Na wengine huenda hata mtakuja utaleta ushuhuda. Badala ya kuleta maombi, kuleta request ya maombi, utaleta ushuhuda. Lakini wengine, simama, mwamini Mungu, tumwamini Mungu pamoja kwa ajili ya neema yake siku ya leo.
na siku ya leo iwe ni siku ya ukombozi wako. Na ninakuhakikishia Bwana yuko pamoja na wewe ulipo. Mungu na akubariki sana. Asante sana.